Balaam alitiwa hofu sana kwa ajili ya kumwona malaika aliyesimama mbele yake na upanga mkononi. Alikubali kutiwa hatiani asije akauawa. Walakini hakutubu, kwa kweli hakugeuka nia. Balaam alitiwa hofu sana kwa ajili ya kumwona malaika aliyesimama mbele yake na upanga mkononi. Alikubali kutiwa hatiani asije akauawa. Walakini hakutubu, kwa kweli hakugeuka nia. Tutendaje? Tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe. Kutubu maana yake ni hivi: kuhuzunika kwa ajili ya dhambi, tena kujitenga mbali nayo sote. Tutendaje? Tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe. Kutubu maana yake ni hivi: kuhuzunika kwa ajili ya dhambi, tena kujitenga mbali nayo sote. Usione dhambi zako nyingi, kumbuka mwana Adamu alikuja kutafuta watu kama wewe. Akupenda, rudi kwake. Usisahau alikutoa mbali, kama si neema yake. Yeye mpole mkarimu, amejaa rehema na neema. Usione dhambi zako nyingi, kumbuka mwana Adamu alikuja kutafuta watu kama wewe. Akupenda, rudi kwake. Usisahau alikutoa mbali, kama si neema yake. Yeye mpole mkarimu, amejaa rehema na neema. Tutendaje? Tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe. Kutubu
maana yake ni hivi, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Tena kujitenga mbali nayo sote, tutendaje tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe, kutubu maana yake ni hivi, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Tena kujitenga mbali nayo sote, tutendaje tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe, kutubu maana yake ni hivi, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Tena kujitenga mbali nayo sote, tutendaje tubuni basi, mreje ili dhambi zenu zifutwe, kutubu maana yake ni hivi, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi. Tena kujitenga mbali nayo sote,